akaingia kwa kona walaye, akaingia mbele yangu nilikuuliza, nilikuwa nikuulize
του μια διαρρέα την μπάλα και εκεί με τη φλιπ. Αντιμείνει με φλιπ. Ρούνι με φλιπ. Είναι αυτή του αναδόκα. Μην με φλιπ μπάλα. Αλλά τι του ανακύλα μου του. Φάκρε μου. Ameharibu kila kitu. Hadi yuko bro, hadi yuko number 14. Ivo. Bao. Niko hapa na ngoja ufinye bana. Harakisha bana. Ya mnioni. Hii kitu raji hapo. Alai na kweli. Kama jamia kama niko namba 4 bro. Na una vitu wakai kitu hapo. Ni tadi wa, wajar ni tadi ya. Terus wajar tu
editaji. Unajua kutoa wewe una editaji. Con Hamilton. Ya, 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 ya
tena genetic. Thank you.
kupeleka tu direct. Kwa serious. Yeah.
hadi napewa diare hebu nirudishe nyingine eh. Ni noma kuwapata ifai tuwaachie kwa nini? Hawa hawezi fuck up. Then ebu angalia number 1 anaacha number 2 na point ngapi? Eh? Nini kwa kitu? Number 1 anaacha number 2 na point ngapi? Ebu angalia huko kwa oh. Kwa ina standing. Yeah. Back. Eh, hapo number 1 ameacha 2 na 2618. Kwa hivyo kushinda race moja iko na point mingi hivyo gap. Hey, nikishinda hii na hii ingine ni hivyo. Bro, ukiwa Paul huko na difference na hawa watu wenye wamefuata mara. Twende.
nini mi napita nayo huku sasa ni wapi tena hata na hiyo gari yako bro venye hiyo Red Bull hiyo naiogopa na hii saa inaenda ha Singapore Singapore bro mi hata sijai race huko ina Russia ni kama ndio ya mwisho tunasema inaandika imeandikwa very hard Russia bro ni maintain tu nafanya beberis hii moja na hiyo ingine nitoke namba 2 hivi namba 3 juna mwana ameniacha na 10 points kumbuli kishinda hii narudi pool eh yeah. Iko namba 4
Maybe you have to go up for Yaka. Ah, fuck! Puta man! Budget. Your dance in a ever for you to be joker, even. Then you go and you are beating. Thank you.
wanted 3. Lazima tuchukue 1-2 hizi race zinafuata. Hakuna hadi ingine. Hakuna ingine hadi ile ya choo.